hakuna mahali unasikia jamii wanapigana. Sisi shida yetu ni moja. Mwalifu amevaa kofia ya jamii. Akifanya makosa sijui mzee uta akifanya makosa tuseme leo hii tuko hapa katika Tanariva. Wacha nikusaidie na lugha kidogo. Mheshimiwa Ganano Angele. Gava ile slazi 1972 baka raha rahana. Kaonana alami dani. Duri ya adage saini walinkani. Kata kintaina mwanana nukate bada gana futama. Amadu mnyawu wa mturati indento wa gavati. Mambo gozonditi. Tawarana. Takana na mia rive jumitalae. Kaka sarasu mkawa. Serikali yetu. Kwa sababu serikali ni ya jamii ya Kenya nzima. Serikali bendera hii ya Kenya ni ya kila jamii. Tunasema tuko na jamii 43. Tukuemo. Tugudia na korona na wengine.